wananchi waliojawa na ghadhabu hivi leo waliandamana katika mitaa ya Githurai 44 Zimamana Roysambu hapa jijini Nairobi wakilalamikia mauaji ya dereva mmoja wa basi moja la Githurai 44 usiku wa hapo jana. Dereva wa basi hilo alidungwa visu na watu walioliteka nyara basi hilo na kuwashika mateka abiria wote. Inaripotiwa kwamba abiria hao walipelekwa hadi huko Gatundu ambapo polisi waliokoa baadaye. Wananchi leo walidai kwamba visa kama hivyo vinatekelezwa na baadhi ya maafisa wa polisi kwani bunduki zinazotumika kwenye utekaji huo ni za hali ya juu mno. Hasira za wananchi wanaolalamikia kudorora kwa usalama. Shughuli zikasimama hapa mtaa wa Githurai 44 na kusambaa hadi Zimamana. Wakikumbuka kwa uchungu yaliyojiri jana usiku mwendo wa saa 3 pale abiria waliokuwa kitoka kazini kuelekea majumbani mwao kutekwa nyara walipoabiri basi hili kutoka katikati ya jiji la Nairobi. Hii basi venye ili haijakiwa kuna wenye walipiga ripoti, si unaona? Sasa askari kuruko kwanza wafuate, wao walisubaje? Sasa venye walisikia watu wameanza kutupa barabara ndio wanafuata. Kuliko wafuate gari, walianza kwanza kushughulikia ule wameacha wapi? Gari ziko. Kama sasa unaona gari ni kila mahali. Mbona hizo gari sasa ile kumaribika hazitumiki? Juzi basi kwa taksido makanga wakakuja wakamuua. Tukamzika kwa tulienda mpaka karatina kada mazishi. Tukakaa juzi 2 days ago wameua mwingine pale Roysambu. Wahalifu hao walimtoa uhai dereva wa basi hilo papo hapo na kuchukua usukani kuliendesha basi hilo huku abiria wakihitajika kubaki kimya na wala wasishuke. Pale humrate. Wakati wa alishukisha watu hao wenye walikuwa na hijackio gari. Walifuga mlango yeye akabaki. Yeye alikibia kasarani. Wenyeji hata hivyo wanawashuku maafisa wa polisi kuwa wanahusika pakubwa kwenye visa hivyo ambavyo vimeripotiwa kukithiri kwenye barabara hiyo katika siku za hivi majuzi. Akiambia afuate gari, ukinipatia bunduki. Akiambia mtu fuata gari, juu kutumia. Iko na wakora ndani. Hakushika mkora, hakuua mkora na aliwafuata. Mbona hakuua? Wao ndio wanafanya hiyo kazi. Kwanza wa usiku hata ndio wabaya zaidi. Anakuja tu raia, hatuwe kuja hapa. Nini unafanya? Sisi ni askari tufuate nyuma. Wewe unaenda ukuwafuata. Wana pingu, wana nini, lakini sasa wewe kwa ile umeoneshwa, unajua sasa labda ni askari junior anabebanga bundu. Uniform wanaweka nyumbani ya nini kama wako kazi? Mtu avaa uniform. OCPD wa Kasarani Agustin Ntumbi amesema kwamba madai hayo yanafanyiwa uchunguzi akiwahakikisha wenyeji kwamba usalama wao unashughulikiwa vilivyo. So we still continue with the investigations. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.